tukiwa wa Kenya, tuko na baba mmoja, anaitwa Uhuru Kenyatta. Hatutaki baba wa kambo, baba asialali, anaweza kwenda nje miezi tatu, anasahau bibi, watoto na mali yake. Na akirudi, anarudi na furugu. Ati anamwambia ati msikunywe chai ati mnaenda choo sana. Kare weu. Kareke. When you marry an African woman, she must know the second one is on the way. No, I'm feeling disgusting and I'm annoyed. Kwa hivyo, awa wenye musuanda, sababu nimesema mara mingi, wamesema wao wako tayari kusonga mbele. We are telling the court coalition led by one Baba Raila Amolo Odinga that you are used to coalition government, that you are used to mkate nusu. Kenya is in security crossroads at its peak. We have recently witnessed a heightened insecurity in the country.